Tatu katika ulimwengu wa Mungu za kunyakua baraka wakati wote uko duniani. Haleluya. Amen. Na njia moja ni hii ambayo imefanya tuje hapa, maombi. You can pray and pray until you change things. Unaweza omba kabisa na uamue kuomba. So far as you are connected, unaweza amua kuomba na uone Mungu. Kuomba kabisa, you just pray. You pray for what you want. So far as unaomba ligare, unaweza connected. Sio tu amke kuomba, ati uombe, uombe. Ni uombe ligare, na uwe connected. That prayer can make you see God. Hallelujah. Amen. Iyo ni jia moja abo imetuleta abo siku wa leo. Kwa hivyo, hata kama tutaopia nchi na mambo mingi, jua ya kuomba, kupitia maombi Mungu waka anaoneka. Anaoneka. Na the other way, njia ingine ya pili ni through giving. Through giving, you can give. And through giving you can see God. Ni wengi walipeana akina mama msunemu. Si alipeana chakula kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Yeni, na after kupeana chakula finally, aliko inasema, alimchekea mtu wa Mungu kwa nyumba. Alienda mpaka that level, imagine yo mama. Ya kuchekea mtu wa Mungu nyumba. Na mimi naomba kaprodoke duniani, hata kama sio mimi utachekea. Hakikisha umesurprise mtumishi wa Mungu duniani. Hallelujah. Just mix with that. Alimpea chakula, akamjengea kanyumba, na kupitia kufanya hiyo kazi yote, sio kuomba sana, he never prayed anywhere that mother. Huyo mama hakuomba popote pale. Alisacrifice mali yake kwa Mungu, na njia kupea mtumishi wa Mungu chakula, na njia ya nini ingine, ya kumjengea nyumba, na finally kupitia hivyo, kufanya hiyo mama hivyo, aliweza kupata mtoto kijana. Na taliporogwa akauawa na maadui wa China wagaga, alibaki kuwa hai ni sababu alikuwa mtoto wa muji. Ni vizuri kuelewa chochote ni cha muujiza maishani mwako hakiwezi malishwa na adui wagaga na wachai. Hawanaga nguvu ya hiyo mambo. Amen. Bwana azivive. Amen. Hivyo njia ya kwanza ni maombi, njia ya pili ni through giving. Hallelujah. Amen. The next way that can make you see God, it is through righteousness. Unaona utakatifu? Odhiguna utume mwoneki? Righteousness, yani kuokoka kabisa. Kuokovu wenya unashaka. Kuokoka kabisa. Kuneza fanya mtu waone Jehova. Na kuna mzee aliokoka nisani. Kuna mzee maliku inasema kitabu ya Ruth. Anaitwa Zakaria. He was saved. Hata maandiko inasema ya kwamba yeye na bibi yake Elizabeth wakati wote walikuwa kanisani na bila mtoto waliishi na utakatifu bila lawa na mbele ya Mwenyezi Mungu waliishi. Na ujue mtu akifanya harusi kama wa leo ama kama yenye mimi nilifanya siku moja huko 2013, mtu anapofanya harusi kitu ya kwanza watu wanakojaka katika hiyo boma, harusi inapoisha, watu wanapokula michele, zawadi zinapopeanwa, watu wanapoachana, kama kuna kitu watu wanaangaliaga kwa huyo mama, sio mzee, kwa msichana mwenye ameolewa chairman, huko heki ndo kiroraho ni mtu mio sio kanitha hiyo gono akale lidoro de turaga ke koe kusejio dona kurura kasi ya mani gai kurura mu Zakaria na Elizabeth waliangaliwa sana kwa muda mrefu, they had no child. Lakini waliishi na utakatifu. Finally kupitia kuwa kanisani na utakatifu wao, malaika wa Mungu aliwakuta kule. Na akanena na Zakaria peke yake kwa madhabahu. Kwa madhabahu wakati mwingine ni vizuri kujaga peke yako. Wakati mwingine kujazanyaka virago vyako kapaki kako tu vya tutoka unaoa unakuja kanisani peke yako. Maliko inasema wakati kuna ndio Zakaria kutane na Mungu alikuwa peke yake kwa madhabahu. Wengine walikuwa na huko nje. Na ndio ukija kwa hii kanisa hata ujikute peke yako. Anza kuomba, waje kugojea neighbor siyo mzungumuze nini. Inaweza kuwa Mungu amekuleta mapema uombe malaika ashuke akukute. Na maandiko inasema ya kwamba alishuka malaika, Mungu akamkuta, akamwambia Zakaria, Mungu amekuona na amekuona na amekuona, sasa ukienda nyumbani mke wako Elizabeth atashika mimba na atasaa mtoto wa baraka ambaye ni Johanna. Na ulienda hivyo. Uliza hiyo neighbor, wewe ukifika kanisani unafanyaga nini kinapofika? Wewe akija hata kina Reverend Njoroge, wewe mraika wako.
umujali kinyali huduma na kesa teno ake mwa jona kere mwa ikali de tuwa una mwa vila gira we adu meta gira we aliga apu adu meta gira mujia nimegundua kanisa zingine mpaka wachungaji wa kifa shina isaka wachungaji wengine wa kifa kanisa zao shina isaka hoi walizoeza basilika ni wao maraika Okay, sikatai upende mchungaji na ukimuona unafurahia, but usiweke imani yake kwako. Usiweke imani yako kwake. He's a human being like you. Akiwa kwa madhabahu bila mchungaji pale Dan, Zakaria, malaika akashuka. He was alone even without a preacher. Na maandiko inasema ya kwamba malaika akamwambia, "Wah, kilio chako Mungu amekisikia. Utakapoenda nyumbani, bibi yako atashika mimba na atazaa mtoto wa baraka ambaye ndiye Johana." Wewe wenu hapa naonaga ndio mkuja maombi kanisani lazima mvurutane wewe. Kwamba mvuka na wewe. Kuna marai wewe uone mimi niko na bibi. Na ni mara ngapi umeona tumefika kanisa naye mara moja hivi tukaingia naye kanisani. Kayoki baraka wa mtu ni wa mtu. Angalia. Na mtu anapojua hivyo kuna kuwa kuzuri. Bara ya neighbor kuna malaika anagojeanga wakati mwingine wewe peke yako. Mwambie hivi. Kuna malaika anagojeanga wakati. Unajua wakati uko peke yako unaongea na Mungu. Mimi wakati mambo mingi Mungu huninenea hata ya kanisa ni wakati niko alone. Alone. Mimi nikiamua Mungu nataka aniongeleshe ama na hizi anataka kuniongeza. Nashikaga jia natoka kwa nyumba na bwana naongelea TV, radio, sijui nini. Kera ya bibi, unajua bibi unazaishi naye hapo kwa nyumba. Na Mungu anataka kukunenea. Lakini ile masaa anataka kukuja usikie ndio umepewa. Tuna wale kile vile tadi na hadi kule bibi yangu ndio inaenda ikiza siku hizi. Inaenda ikiza hii mambo ya kuacha kazi ndio inaenda ikiza vita. Vita. Vita ndio inaenda ikiza sababu nimekuwa na wakati mwingine na sio kupenda kwa mtu ama bibi ni kushindwa hii miaka yao kijana yao bibwana yangu ai na najua hapa wakati mwingine huwa kininea juagi mimi nanenewa hata ni usiku naamgaka kumwambia kuna wakati na mtaga usiku Njoroge alikuwa amka nikwambia kitu Mungu amenyamia ninamwambia no torto ali tu kitana kama ndo ndake nyita pero hizo kemo na ikoka gira mtu tamwe eh amuka amuka Kuna kitu Mungu ananena. Kuna kitu ananena. Ni kama Wednesday. Ni Wednesday nilikuwa napea watu jambo lingine hapa. Nilikuwa namwambia mimi kuna zile sasa machini za wero nilikuwa nazo katika hizo karaka. Kule nilifanya mara ya mwisho kazi. Ni huko Mororoko. Na nilipofanya Mororoko nikakuja nikaenda Meru sikiwa tu Mororoko hata sijakuwa na shughuli nazo. Inaleza ya marisi zikaleto hapa na mwenye huko tulikuwa kufanya kazi hapa na kwa kibina hapa kisho. Siya kare zileta kazi yoka kuwa kwa. Ama yelizibeka, nyumba yake ni gorofa, amemaliza tu ground floor. First floor inahitaji milango. Tena wanesa itari kuteka mungu siya. First floor inahitaji milango. Milango. Sinikaita kijana wangu mmoja yetukua tumaja kazi zaini. Kama pia hile upime milango, dirisha, wadike, pei, chata kinahitajika. Ufanye kazi. Yeni. Na mimi nikajua sababu majini zangu sitafanya kazi na mimi siuko hapo dhaifa. Kwa hivyo Mungu ataniuza swali. Kaambia vijana wewe utafanya kazi na hizi machini. Bora kitu yenye inafaa machini upelekee mama na mimi usinipelekee usiniletee mimi. Ndiye kabara hando. Usiniletee atakoini. Ngoja nikuambie after kumalizana naye na tukampea karatasi hiyo. Kufika kwa kwa nyumba kukariki. Hakukariki. Kauliza Mungu nini shida? Unajua sasa kwa nini hakukariki? Already nimejibisha kwa biashara yenye Mungu alinitoa ndani ya. Ndio tu ndio ho. No kutisho. Kiko si amani. Mungu akaniambia kufika tu kwa nyumba. Kabia mizo hizi na amani kumekuwa kubaya. Unajua kwani kumekuwa kubaya? Ni sababu already umetoka kwa mpango ya Mungu, umeingia kwa mpango wako. Sasa hivi shetani already amekushika.
Goma ako nito kio kaya na kita ka tawag kiki muno. Dari idero. Ang juga setan yung nakaubwa. Sino na ubwa? Kifuka ko ake. Setan yung nakaubwa. Kasi ake ni kasi yung mungu nikawa nyo. Sino na ubwa? Tukuwa wadogo bende kwa zinapanya ubwa. Sika sa sa. Wana hii? Sa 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 sa. Aku ini kau tengah dia kuyo air air, tengah dia kau ni nyuka ane nak suka ane dia. Itu kau yang mawang kita sa. Ina kau bisa ke sana. Nata aku zaman aku nak ani. Saya malah kita dah kau itu komiri. Kau sakit juga dia. Nanti gua tiku egan. Kau sekian sih aku suri wakui. Nika pergi ya monya apa sih mu? Monya iyo nyuka sih mu. Raka. Haru haru haru. We. Mungu amesema majini zangu zisifanye kazi kwako. Kanisa kwa simu na niende sija kanisa kwa simu Njoroge tena Mungu amekujia wapi hapo? Ngani kama we Mungu ameleta shida. Ah ameleta shida. Na amesema hizo majini zinafaa kwa nyumba. Eh hey, Mungu akaniambia sababu umeongea nimeacha hiyo sasa uwe na amani kanisa. Nikaenda nikatubu. Nikatubu haraka we. Sasa jana Thursday nikaambia Mungu ngoja niende huduma sababu hata mwenye huko hata simuoni na hakuji. Ngoja niende huduma. Lakini akaniambia hii wiki lazima machini ziwe huko. Na lazima sitoe huko, sipeleke kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na by then nisiendea leo. Siweka chini ya kitanda akaniambia sasa nimefurahia. Kuruwa kitanda. Ndio dake na Njoroge. Na iko dashi ndira. Kuruwa. Aniambia we, sasa hakuna shida. Sasa tuko marafiki. Bwana asifiwe. Atere wa ndiba ni uzuri kuwa na maraika. Uzuri kuwa na maraika. Wengine wenu hapa jana nilisema jana nikasema ya kwamba wengine wenu muombe maraika badala uweke kazi yenye Mungu hata hatakiwe ndani hiyo kazi. Usubukage na mahasara na kulipa mjiba za Mwenyezi Mungu akunene yake tu mapema. Mhm. Hii ni unakosa kwenda mahasara mingi. Bwana asifiwe. Mimi ni Izadi. Wasema ndego hadi aliona tufia tu ramu no hau. Yudiare kwa hadi tayari ndamu na wewe mashini yake. Tutafute machini, grinder, kila kitu, zago Mungu. Na hii story ya kusema Mungu amekataa. Unajua nikitoka leo nikiwa nimezibeba. Kapitia pale dia kado likuja hivi ndio nipate kwangu. Nakuta wazee mahali. Eh, mmoja akaniambia, "Njoroge ndio amenya machini sio kaini ala gani tena bila leo." Mzee mwingine akasema, "Yaani unataka." Yamwambia amekataa kabisa. Amekataa. Nyaleka. Mzee Brani akasema machini hizo Njoroge ziko ni mzuri. Zikikonektiwa kwa stima zinaweza fanya kazi. Eh ni. Na zimekataa aje kufanya kazi. Na hapo ndipo watu wengi wa Mungu wanakufia. That drainage. Ukosa kuelewa nini mnaulizana na Mungu unagojekaga. You have to be. Lazima hiyo katika hiyo situation unaweza kutwa na ugonjwa. Neo gojo inakuzumbua unalala hospitalini na mambo yako inakuwa mabaya. Yaani nikaisimamisha hapo mzee fulani akaanza kuwa mahali fulani tu nikakuta wazee. Mzee mmoja akaanza kusema Njoroge sababu nakujua hiyo mambo unaongea ongea mko na mzee hapa ni mbona. Ati Mungu amekataa. Yaani hizo machini tuko haoni sababu kila waya iko na kila kitu haitafanya kazi. Nikamwambia hii inaweza tu fanya kazi mahali Mungu amepeana ruhusa ifa. Yeye mwenyewe. Lakini sasa nikitaka ifanye kwa biashara unajua nitakuwa connected tu sababu wewe utapeana machini zako bure. Mwana nyo nikiuta na mtu ngiwira aona Njoroge eviro tana bila. Bwana asifiwe. Amen. Nimekwambia zinizilipo wazini kwa nyumba na sikafika salama mwakaniambia I'm happy now. Machini za anasi tiresi yake ni makile. Muni masi ni semua tadi wah aku ide ini. Yeah, ah, imagine saya aku ni memulai jadi juga kau nyumbat. Ini, saya kini aja aku pasir ini siapa kau jaga. Jadi setaja kau kani sarah aku sih kita mana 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 dia. Ini sih dah kani lawak. Kau nama rumah lagi mana? Ah, ini buat aku. Pastela. Bwana asifiwe. Nataka kusema hadi jioni ya leo kuna malaika alishuka akamkuta Zakaria. Zakaria anamwambia wewe ukifika nyumbani kwako kuna baraka itapatikana ya mtoto. Bwana asifiwe. Nikikwambia hiyo mambo matatu nayo, hiyo mambo matatu kuandamana nayo kuwa mtakatifu, kuwa mtu wa kupeana na pia kuwa muombaji, kuwa na hii mambo matatu unaendanisha nayo is not a joke.
It is not. Many people in this church sio watu wengi sana wamekualify hapa kwenda na hizi line tatu. Na ukiwa hautaweza kwenda nazo hakuna Mungu atakuuliza. Although utakuwa na weakness aina nyingi. Line ya kupeana ikikosa uwe muobaji na mtakatifu umaskini utakuwa mwingi. Todo moko mana makiraya na gaiti mumo kiradi. Ni uwe mudu wa mwaga mimi sitakuwa mpeanaji. I will deal with the praying and righteousness. Bibo umutu sia man. Eh uwa amane amatura ganada. Huyu mtu ame unakutaga mtu ametosheka na revu yake ya 500 450 deda au kirio maudu. Todo dai kirio wapita todo liri. Kanisa unakuta wakati wa sadaka hata ya kuna mtu ambaye alitosheka na kutoaga sadaka ya coins na anaonaga amefika sana na hata azubukaji Mungu nifanye nini niende the next level. Kuna mtu azubukaji roso kiroma kwa rubu karimwe mama kwa gadubu karimwe mzee mimi mwambie lazima uwe unazubuka my friend lazima uwe unazubuka hiyo kwa mwanza ni give ya telefone legi au kama iko the other level. Na ndio lazima uwe katika hizi line zote mbili hizi unaona hapa hizi line tatu mpeanaji muobaji na mtakatifu ni kujituma kwa Jehova venye uje. Ba kwenye roho haitaki uende unaenda. Unaambia roho yangu yako mimi roho yangu mimi roho yangu najua kwenye nilizaliwa unaweza roho yangu unaweza limitiwa na kwetu. Nimekataa kabisa. Daraga view. Mimi nitafanya mambo yenye haijafanywa kwetu. Naanza kuambia roho yako hivyo. Ndio shetani na hiyo roho ikiwa na nguvu, roho yako ikiwa na nguvu sasa itaweza kustahimili yote. Tole yule roho yako kama haina nguvu, Mungu atakupa hii siku moja 100 kulete taidhi ya 10. Kuna roho yako sababu haina nguvu, shetani yako na uwezo wa kupenya na kukunongonezea. Sisi ndio wao tutadumu tayo Mungu sio Mungu. Tani ke Sia mandio na nowe tieta gia bia halu. Wana azibiwe. Amen. After that now, unakuta ya kwamba hizo raini zote zime. Na wana watu wabao raini hizi ni complete. Hata kwa huduma, hawanaga shida. Hii. Kwa ya mwono kikithi yoma wakuna hatu, kateno wakini nukazi ya kilabu kwa tiriri. Dukati tei. Na ya mauduma kwa matalase. Todo wale shida kuviomari, kuvioma, tonia vioma, amevioma, ametafusiri dimi. Sasa nafikiria, anafanya mahesabu yake na anaona ya kwamba ni kama Mungu anafaa kumbariki na njia nyingi. Although nimekuambia ya kwamba Mungu hata toka nje hizo la ini tatu. Haleluya. Na ndio ukienda kwa watu wa dini wengi, dini nyingi ambao hazio za roho, dini zio za roho, watu wale hata kama hawajaokoka, wengine wao ni wapeanaji sana. Kwa hivyo hata kama hayuko kwa kanisa ya roho na ni mpeanaji, anapopeana Mungu huona. Wewe utio wana mahoya yako, unaona vi wako. No toka hapo kuvina mwikalire mwego wako here. Wako here niki. Todru uri gayere ka gaida ino ndu ngia ngikote kweana. You have to be a giver. Na kugivu sio lazima upeane tu pesa. Kupeana mpaka mwili wenye umepeana usiku wa leo ni sadaka ya kutosha. Ndio sio kama uhodete mno wewe. Waja uzigizi ukaja kanisani ni sadaka ya kutosha na je ingine bwana azivie unasadiki mwili wako mpaka Mungu anaonekana. Haleluya. Amen. Uliza hiyo niba usiku wa leo hizo line tatu unaona kama umefikishana wapi nazo? Hizo line tatu unaona kama umefikishana wapi nazo? Hapo muulize swali vizuri. Hizo line tatu ndio wa Mungu. Umefika wapi nazo? Kuna mahali unaona ni kama unavaa kuongezea gia. Yeah. Bwana asifiwe. Amen. Mpaka wenye hapa wamenikaribia hapa pale nitazidi kuwaapia na itazidi kuwaapia. Nyinyi ambao mmenikaribia hapa siku moja. Siku moja mtajikuta mko pamoja na mimi hapa. One day we will come. Abithinia. Kenda kitakusaidia ni hizo line tatu. Yeni. Hata mimi kama mchungaji wenu, mimi naendaga nakaa chini, ninakaa chini peke yangu chairman. Karora muhyanire wako. Ni duroga. I do. Na peananga kiwako gani? Na obaga kiwako gani? Yeni, namba 2 utakatifu wangu. Unajua kuna wakati utakatifu wangu ulikuwa umechomwa sana na shetani na ukarushiwa mambo mabaya. Hapa pale 2019 katikati mpaka 2019 yote nilikuwa mtu wa kudanganyana kabisa na sikuwa naogopa nikidanganyana na wadhani.
Daro heto ai. Nai dae ne te ginya sia manio view. Sia nai jakwe ne te view. Aleru, wakati nilikuwa na masaibu nilikuwa imenikumba, sio mali nilikuwa na deni yake ya milango. Kuna mpasa alikuwa amenipa za milango nimjengee milango. Baada ya kujenga milango sinikwenda hospitali. Sinikutumia na njia zenye sijui ni za aina gani. Pesa zikaisha mikononi mwangu. Tulizubuania na milango milango yako yake. Na hatukuwa tunazubuana kwa ubaya ni sababu anahitaji milango, alinipa pesa. Atulizubuana sababu hata ni wa Mungu sana kuna vijana nilikuwa nimekombolea nyumba kwake. Alikuwa anafunza kazi ya welding bibi yangu aliposhindwa na wao akuwa tuelewani vizuri kwa nyumba nikawatuma kwa chairman nikamwambia chairman kaa na wao eni nakukakuwa hivyo na kuambia ya kwamba nikaigiwa na roho ya kudanganya unajua ni kwa nini hata mwenye alikuwa juu yangu kama mchungaji alikuwa kudanganyana yule kigogona ile akiga baba ni arogosha Bana si vive. Nani huko sasa tunasema eh me tunameza nini? Unajua mjukaji akiwa amesimama hapa kuna kitu kile anafanyaga ni kulirisi yenye kiko ndani yake. Analirisi kabisa kwenu. Huko kwa lomo mbarao ah ndipo tunanya igoiga. Amen. Eh unajua mjukaji hapa akiachilia uko hapa kanisani unakutaka wa mama hata wanayudhi na wazee. Ukoraga andu ni marehugura muno fara. Tona ndu kona matira di street. Ngwa afta guthia andu. Nenda kai biro akamba ni baya, akamba inafanya ko kona ka mutu kwa dia chairman. Mukona wakoi. Umeleka discover umepata hivi. Alafu za hiyo mnapata lazima setani kutoka discovery atae aje ndani ya kimtu fulani na atae mtego uteremuke. Yeni. Rego yale mtu wewe ni tega kuna kila mtu wako yuko hapana ile. Leo kwa ile rasia mania hapana sia mania. Hapana hai maudu magi tu kwa Okay, lu akora li mundu sio ni mpaka yonake. Why sababu kuna roho imeru? Leo wage waje. Ona duro kine mene me urage mara yana ngoro no gotina kanwa dai kaneti osi ukihika ni uri ali. Dono hore bikiri otare ni le roho iru sio sio muzu. Bwana ziviwe. Amen. Wewe utakatifu ndio ma nilikuwa nimerushwa roho ya maongo, roho ya maongo, roho ya maongo kabisa. Angalia maongo hapita yemi. Maongo ni kumbuka siku moja yule mchungaji alikula pesa ya wachungaji. Atiwa nilikuwa tulesara hiyo kanisa hiyo sa tulesara yeni nikakuwa ni mimi na napewa mashiriki yote ya bank kinisho ya kanisa ya ile kanisa ile ni ilikuwa nagalia watu gaji pesa wapita nilikuwa mkubwa hilo sio kidinane hapo moyo tamwele.